Mkasa baada ya mkasa, kisa baada ya kingine. Wakati mwingine maisha yanaweza yakagubikwa na giza, giza la matamauko. Je, utafanyaje iwapo utajipata kuhusika katika ajali itakayo kulemaza, na hatimaye ajali nyingine ikatoa watu wawili wa familia yako kwa mkupuo uliokuwa ukiwategemea? Bila shaka hili litakupiga mshipa. Dunia ya Pili wiki hii ilifunga safari hadi katika kijiji cha Kidunguli, eneo bunge la Katanga katika kaunti ya Murang'a. Safari yetu ilitufikisha hadi nyumbani kwa Christopher Nyoike kama huu. Mume mwenye umri wa takribani miaka 40, ila aliyoshuhudia maishani yamemfanya hata kuwa piku wazee wa kale. Tulipofika nyumbani kwake majira ya 4 asubuhi, tulimpata Nyoike akiwa ametulia, huku kila kitu kikiashiria kwamba alikuwa akitutarajia. Kuanzia maandalizi ya viti vya wageni pamwe na kutukaribisha kwa mikono miwili. Anaonekana mkakamavu na tabasamu yake usoni inaficha machungu ya maisha yaliyo moyoni mwake. Ila mandhari haya kwake yanatuchorea taswira ya maisha ya Nyoike. Na anapoanza kutusimulia maisha yake ya utotoni, ndipo sinema yake ya maisha inapoanzia. Majina mimi naitwa Christopher Nyoike Kamau, na nilienda kwa darasa, nililoa tu vizuri na wazazi wangu, nikapelekwa shule huko Kidogori Primary School, nikiwa darasa la kwanza, nikasoma mpaka class 8. Sasa kumaliza 8 nika wakati huo baba yangu hakuwa na pesa kunipeleka sekondari. Sasa sasa nikalewa, nikaona maisha imekuwa, nimekuwa mwanaume, kaenda Nairobi kujitafutia. Kaenda tu vibarua huko kujitafutia tu pesa zinazokuja kunisaidia kujenga. Unajua kijana sasa akikuwa sasa anaanza kuona na maono ya kesho. Sasa nikaenda Nairobi nikaajiriwa mahali kazi ya nyumbani, kakaa huko miaka chache. Sasa tena nikarudi nikaenda nikaajiriwa mahali pengine. Sasa hii kwa maisha tu ya kustruggle huko tu mjengo nini. Sasa ndivyo nikakaa kafika 2000 nikarudi huko. Toka naita sasa nilikuwa na huko 96 study tena nimaliza 95. Sasa kutoka 2000 nikarudi huko nikaanzia vibarua kustruggle hivi. Sasa wakati ilifika 2006 hiyo sasa nipatana na mpenzi wangu nikamuoa. Na ndipo sasa tukawa na hao watoto. Na kutoka 2006 sasa nikaanza tumaisha ya kujitafutia ili niweze kusukuma familia yangu mbele. Sasa ndipo ile kazi nilikuwa nafanya tu ni wakati nasikia mahali kama kuna kibarua hivi nikaenda. Sasa wakati kulikuwa na bodaboda hizo za baiskeli, nikaanza kazi ya bodaboda tukiwa tuna wakati niliona bibi yangu sasa akiwa mgeni. Na kwa sababu dunia huleta vema na vimbi, kunako mwaka wa 2012, pikipiki aliyokuwa akiitumia kama kitega uchumi ilimvusha hadi katika dunia ya pili. Tukio analolikumbuka kana kwamba ni la jana tu. Sasa kuna mali tulikuwa tunatengeneza mama mwingine simu hapo ya kuzikwa, alikuwa amefariki. Alikuwa tu jirani hapa karibu na shule. Sasa mimi nikaenda nikabeba customer hapo kwa shopping center, nikampeleka kabati. Sasa tena nikapata customer mwingine nikampeleka upande wa Kagondoni. Sasa nikirudi na huyo customer, alikuwa mwalimu wa shule inaitwa Kenyo hapo. Sasa vile tunatukua tunateremka na yeye, tukaenda tukakuta
kuna mahali kulikuwa kunaongezewa lami kwa barabara. Sasa hiyo Nissan ilikuwa inatoka upande wa Kabati, ikakuta mahali saidi yake imefungwa na mawe, mabati ni wa watu wa Puti Sarajevo. Sasa instead ya kusimama hapa alikuta mawe, yeye alitana. Saidi yangu sasa, naona mimi sasa saidi yangu iko clear sasa, kuelekea Kabati. Sasa yeye alitana pande yangu, akaona siji aliona pikipiki ni nye baba anaweza pita. Sasa ile speed alikuwa amekuja naye, hangeweza control hiyo gari. Sasa unaona alikuja kama amenipiga hii mguu. Sasa akanipiga na hii side. Unaona tabati mzuri ni tu nilikuwa na helmet ya pikipiki. Sasa vile nilienda katupiga akaturusha kwa mtaro. Kwa mahali atuweka aliturusha nje ya barabara sasa. Pikipiki nayo ikaanguka kwa mtaro. Tena hiyo Nissan tena ikafuata hiyo pikipiki juu. Sasa unaona hiyo speed imekosa kukontrolika. Akaingia kwa mtaro. Sasa hiyo Nissan ni sasa sisi tukaangushwa hapo, tukapelekwa hospitali. Sasa kuenda huko Thika Medical. Nikaenda nikakaa huko almost kutoka mwezi wa 11 nilitoka huko January. Huku makovu ya ajali hiyo yakiwa bado mabichi akilini na mwilini mwa Nyoike kama huu. Pigo jingine lilimfika mwaka huu kunako mwezi wa 5. Hili lilimwacha kinywa wazi asijue la kufanya wala la kusema. Sasa mimi vile tuliongea naye hapa. Kakuja tu akaniambia sasa nimeambiwa nimpeleke mbele. Nikashindwa sasa na hiyo amekuja tu masaa saa 6 sasa kutoka huko. Sasa amekuja akaniambia acha nitafute vitu za kama zile vitabu za kurudi nazo huko. Zile nyanya alikuwa amelazwa nazo ili ajipamba kapanga hata tuguo yake ape. Abebe. Sasa mimi vile alitoka kawaida yangu akienda kwa hospitali tulikuwa tunaongea na yeye nikamwambia wewe ukipiga ukifika unipigie simu. Ama nikikakaa tu nitakupe time kidogo nikupigie. Mimi nikaanzia masaa ya saa 7. Nikasikia tu nikiwa na wasiwasi. Bahati nzuri aka kama mtoto kakarara masaa ya saa 7 hivi. Nikaanza kumpigia simu. Sasa umefika wapi? Sasa umefika wapi? Unaona? Sasa mimi vile ilifika saa 9, huyu mtu hajachukua simu. Kaza kushindwa kwa nini imeendaje. Mimi nikafikiria ni mtoto amegojeka kabisa ama ametupa si, lakini simu inaingia. Mimi nikashindwa hai. Lakini tukiwa hapa kabla aende alikuwa amepigia dada yake na kuanga hapa Keno. Alikuwa na zoea akitoka huko kwa hospitali saa zingine anapitia hapo. Sasa anaongeaga halafu masaa jioni sasa anakuja. Mimi nikashinda simu hata haichukuliwi kwa nini nimeendelea. Nikapiga simu mpaka saa 10 watoto wakatoka shule. Hizo sasa wakanikawa panga panga nikawaambia mnue sapa sasa tu. Tukapika sapa bado mtu hajarudi. Sasa nikapigia dada yake nikamuuliza nao amekupigia simu? Hapana, mimi tangu saa zile alinipigia akienda mimi sijampata na simu. Hata mimi nimejaribu kupiga nimuulize ile mambo iko hajachukua simu. Mimi nikakaa. Sasa nikaanza kuwa stressed kabisa nikashindwa sana nitafanya nini. Na wasiwasi imeniingia kabisa. Mimi nikaanza kufikiria kama mtoto alipelekwa kama hali kama Kenyatta hivi awe aliacha simu kwa ward. Sasa mimi divoniki sana nikasema tu ni sawa tu. Simu yangu ikaisha moto. Nikaenda kwa jamaa mwingine pale kazini yangu nikamwomba simu yake. Nikapiga sasa huyo dada yake nikamwambia hata saa hii ni saa 3 hajakupigia, hajanipigia lakini simu inaingia na hajukui. Ndivyo akaniambia hivi nimepigiwa simu saa hii kuna mtu ameniambia ni daktari wa huko lakini simu yake ameipata inapigwa na husband akasema hatachukua. Lakini angetaka kupigia lakini akashindwa atakwambiaje. Bibi yako wamepata accident. Unasikia sana dada yake anaambia wameona namba ya dada yake sasa hapa ndio walichukua akampigia. Akamwambia sasa tukamwambia ametuambia kuna accident imefanyika huko Maragua lakini si mbaya hana shida. Lakini amepelekwa ile hospitali nyingine ya Level 5 ya Murang'a akapigwa picha. Lakini mtoto wako sawa kwa Maragua. Lakini huyo jamaa sasa akaniambia unajua anakuanga dereva za hapa Thika Kabati Kenya. Akaniambia hii na hiyo accident nilisikia kuna accident ilikuwa Maragua ilikuwa mbaya sana na ilikuwa mbaya kabisa. Nikawa sasa na wasiwasi sasa nikashindwa sasa nitafanya nini. Mimi wakati nikuja hapa sikulala. Nikakuja nikaambia wazazi babangu akaingia hapa nikawaelezea. Sasa nikamwambia mimi nasikia kama naweza enda. Kama ningekuwa na pesa saa hii ningechukua hata taxi kanipeleke huko. Kaniambia hapana utaenda usiku. Hata asubuhi kwa zuku bazuke tutaenda. Sasa ikafika nikashindwa kulala kabisa. Hata kuingia kwa kitanda nikasikia uoga ingine mbaya sana. Mimi nikakaa tu hapo kwa kiti. Lakini ikifika masaa saa 10 hivi asubuhi nilikuwa nimejitayarisha. Nikaenda nikawaamsha nikamwambia tuendeni.
ndivyo tulitoka hapo tukaenda mpaka Murang'a. 6 tulikuwa tumefika. Saa moja hivi nikaenda nikapigia huyo daktari simu. Nikamuuliza ni wewe ulitueleza mambo ya ile accident ilikuwa na bibi yangu alikuwa involved hapo. Sasa nataka unisaidie aje. Ako wodi gani? Tumefika mapema tumuone. Akaniambia hata siko Murang'a, niko upande wa Marako. Mwema sahi tumeenda Murang'a direct. Juwa na metuambia anapigua picha huko. Kuenda huko kashote, tukuangalia tu tukashindwa. Hai, huko zinisi kamari kama kulikuwa na accident. Unajua lazima ungefata pata watu wenye walipata accident. Unakanga tu kashote. Nikaona nikauzia watu wengine walikuwa naosha hapo, wanashanga huko kwa wondo. Nikaona watu nikiwauliza swali wanaangaliana hivi. Hai, nikaona hapa si kuzuri. Lakini tukienda, unaona pale kwa hiyo sasa mali accident ilifanyikia. Kitu ya kwanza nilipatwa na leso yake hapo. Alikuwa amejifunga. Nikaikuta hapo chini. Imejaa damu. Nikakuta kiatu moja hapo chini. Ai, kaona hapa. Tukienda tu kufika Marago police station. Nikakuta Nissan hapo. Sasa unajua kwa Nissan watu wanaongea lakini hawajui kama wenye waliaga ni bibi ya mtu ako hapa. Sasa naongea story. Lakini nikienda huko nilikuwa nimesikia uchungu kabisa juu. Nisikia hata watu vile wanaongea. Huyo kwanza mama na mtoto wenye waliaga. Huyo tuliwasikia huyo. Unaona sasa nikaanza kustuka kabisa. Kuenda tu kuangalia Nissan vile imeisha. Nikajua aki huyu hayuko. Mimi hata nikienda huko Murang'a nilikuwa tunajua. Huyo vile nimeona hata hiyo damu nilipata hapo. Hayuko hapo. Mimi sasa kuenda nikafika tu hospitali. Nikao vile daktari hauka. Naona tu ananipeleka, ananipeleka hivi. Tuko na mali na brother zangu wawili. Naona tu ananipeleka hivi, ananipeleka hivi. Sasa ndivyo niliamua nikaona wacha niende sasa nijiamulishe kabisa nitasema nitaingia. Nikakuta security hapo nikamwambia sasa nataka kuona kuna madam alipata accident jana na wako huku ndio nataka nio. Niona kaniambia sasa hiyo masaa imeisha ya asubuhi sasa ungojee masaa ya sasa. Na saa 7. Kaniambia hiyo odi hawezi ingia juu kuna daktari huko. Kwa hivyo ungoje. Nikasidwa sasa nangojea nini? Na nikuangalia tu nimuone at least tu nione ni yeye. Ndivyo sasa wakaona hai huyu mtu vile anaonekana huyu. Sasa nikapigia yule madam tena simu daktari nikamuuliza sasa usiniambie huko Murang'a yeye. Na sasa nilitaka tu nisaidie nitaona huyo bibi yangu aje. Yeye akaniambia sasa ngoja tu kidogo. Kama hali kuna watu wana injection room mtu koje hapo kuna mtu atakuja amueleze. Hiyo daktari mwingine akakuja hapo. Akasema ni nini mko na maswali? Ni sisi tuko na maswali. Sasa tunataka mtuelezee hivi. Wewe ni nani kwa Susan? Nikamwambia ni bibi yangu. Na wengine nikamwambia ni my mother na hao ni brother zangu. Sasa nikaona tu hii maswali vile nimeanza kuulizwa watu hawako. Nikasema tu wewe Mungu nisaidie tu na unipe nguvu. Sasa nikamwambia na junisikia mnampiga picha. Simunionyesha hizo picha zake. Nikatolewa. Kuangalia hiyo picha yake kwanza ya scar ilikuwa imeisha kabisa. Sikaona scar imevunjwa kabisa ime. Nisami nikajipea nguvu tu nikasema wewe Mungu tu nisaidie tu. Bora tu unipe nguvu tu nione huyo bibi yangu. Juu nasikia tu roho yangu inaniuma kabisa. Ndivyo sasa ndio daktari nikamwambia mimi kama ni akaniacha kuja akatuelezea hivyo mnasikia accident ilikuwa hivyo juu sasa unaona ameona sana nimejikaza kabisa. Akaniambia nikamwambia tu nilikuwa nataka kutukujua hivyo juu hata mimi ile mambo nimeona nimeamini kabisa huyo mtu hayuko. Ndivyo sasa akaniambia nikamuuliza na sasa ako wapi? Ako huko kwa mochari. Nikamwambia akina mavi tuendeni. Akaniuliza utaingia nikamwambia nitaingia. Juni bibi yangu na ninampenda na ile kazi amenifanyia tamimi hata mimi nampenda kabisa na mimi niende lazima niende nihudhurie nione kama ni ukweli. Kuingia tu kwa mochari nikakuta amewekwa tu mahali kwa kitanda hata hakuwa ameondolewa ujonjo hajawekwa. Nikamfungua yeso nikamwona hata miguu amevunjika mjika huko uso umefura kabisa huko amevunjavunjwa huko. Nikamwambia Mungu sasa nitafanya nini Mungu? Bora tu unipe nguvu. Nijikaza tu na nivumilie niweza kulea watoto wengine. Sasa mimi nikaenda nikauliza huyo daktari sasa. Nataka unisaidie hivi mtoto wako wapi? Akaniambia mtoto aliishia hapo hapo. Na ako huko Maragua sasa. Sasa niahamishe huko aletwe. Sasa mimi nikasikia mwili wangu umekosa nguvu, nikaona siwezi kumhamisha siku hiyo. Nilipata fursa ya kutangamana na wanawe. Kifunga mimba huyu mwenye umri wa takribani miaka 2 haonekani kuelewa kabisa
yaliyoifika familia yake. Naye Robinson Kamau, mwanawe Nyoike wa pili, anaonekana daima mcheshi, aidha kwa kutoelewa masaibu yake au kuyaficha moyoni kwa tambasamu ya usoni. Ila kwa kifungua mimba wake Ian Ndongo Nyoike, japo anajikaza kiume, anaonekana kuwa ana mengi yanayomdhuru akilini. Sasa Ian, ningetaka kidogo tu uniambie maisha yakoje hapa nyumbani, hususan baada ya kufariki kwa mama yenu. Tunakaa vizuri. Naam. Tunakula vizuri. Naam. Baba anakaa vizuri. Naam. Tungetaka apate kazi ili aweze kusomesha. Apate kazi yake ndiposa aweze kuwasomesha. Na je, Ian, wewe huwa unasaidia vipi katika shughuli za hapa nyumbani? Kando na kuwa kwamba uko shuleni, na ukitoka shuleni unasaidia vipi? Kwa sababu naona una ndugu zako wadogo, wewe unasaidia vipi? Kuja huko nyumbani, kutokea shule, kuja na waosha. Naam. Hapo naona, nakaa huko kwa nyumba, kuna unawapikia. Baba Nyoike, mzee Robinson Kamau, ameshuhudia yote ambayo amepitia mwanawe. Mimi nilimwambia asiwe na huzuni sana kwa vile sina mtoto hapa kwa karibu. Akina brother zake wako na manyumba zao, na familia zao, akina sister zake wako kwa na kwa mabwana zao. Kwa hivyo nikiwa na hawa watoto karibu, chakula tunatumia pamoja. Kwa hivyo hata masomo, mimi naambia endeleeni na masomo, Mungu wenu atakuja. Mungu anaweza kuja nipate niambie akina sister zako kama Ndongo apewe zawadi, aende kwa shule, aendelee na masomo yake. Lakini nikipata mtu anaweza nisaidia zaidi ya hayo, naweza furahi sana. Sababu hawa watoto hawatakumbuka mzazi mama yao. Kwa hivyo wakiendelea na maisha mzuri watakuwa sawa, na naweza furahi wakiwa wamepata mtu anaweza kuwasaidia. Dunia ya Nyoike imezingirwa na mambo yanayoweza kumvuja moyo, kuanzia kutembea kwake kwa mikongojo kaburi hili la mkewe na mwanawe, na zaidi watoto hao watatu wanaomtegemea kwa kila namna, ilhali yeye hana hali. Lakini yupo rafikie mmoja ambaye ametembea naye na kumtia shime kimwili na kiroho siku zote. Huyu ni mchungaji Francis Ndegwa Ngugi, ambaye kando na kuwa mchungaji wa kanisa analoshiriki Nyoike walilelewa pamoja. Bila shaka Dunia ni watu. Miongoni mwa watu ambao wamemsaidia Christopher Nyoike ni mhubiri wa kanisa hili la AIPCA Skim katika parokia Kinyoho, Francis Ndegwa Ngugi. Tulifika hapa kanisani ili kusema naye mawili matatu kumhusu Nyoike. Jonas. Kasisi, habari yako? Yangu njema kabisa. Tunashukuru sana. Kufika huko kwenu. Karibu sana. Hapa kanisani. Ninaitwa kanisa la AIPCA. Naam. Skim. Naam. Kenyoho Parish. Kenyoho Parish. Nimekuwa nikimhudumia katika hili kanisa. Naam. Pamoja na wazazi yake. Christopher Nyoike, tumesaliwa katika kijiji moja, na pia Mungu akatuunganisha katika kanisa. Kuna wakati kulikuwa na rank ya Ecolite. Ni kama flower boy katika madhabahu.
wakati huo Nyoike alikuwa ecorite kwa hili kanisa. Miaka ya 1990s, 89-90s, na alikuwa sasa kama msaidizi wa mtumishi pale kwa madhabahu. Nyoike anaelewa fika mzigo alionao mabegani. Mzigo asiyojua ataubeba vipi. Na kwa sababu ndugu ni kufaana wala si kufanana, wanafanya maombi haya wakiwa na wenzake kwa wahisani na serikali. Mimi ningeomba tu, maana huo wakati tulikuwa kwa masjid nimekwambia kuna watu walizimama wakasema watamtafutia kazi. Nilikuwa tunaomba hii serikali yetu ya Murang'a penye ilitusaidia na penye tulikuwa tumeona kuna mwelekeo. Huyu Nyoike hawezi fanya kazi ngumu, maana hii mguu bado iko na chuma, na hata umeona sketches zenye anatembea nazo venye zimekaa. Ningeomba tu serikali yetu ya county government kwa hisani kuu na venye ilitulilia hiyo siku na ikatusaidia, hata sasa wasione kama tulifika mwisho. Tafadhali wachukue huyu jamaa Christopher, hata wakimweka mahali tu kunatolewa mchanga ama mahali gari zinalipishwa, akae tu hapo na kakiti na apewe tu hii kabuti ya county government ya Ero kuandika risiti, hata kama hajasoma hata sidwa na kuandika risiti. Dunia ni mduara huzunguka kama pia. Daima wanadamu huishi kwa kudura za Mwenyezi Mungu, asijue ni yapi yatakaomfika siku za harafu, asijue ni lini atakuwa mwenye raha na ni lini atakuwa mwenye karaha. Kaburi hili la mkewe Nyoike Susan Wanjiru linazua hisia na kumbukumbu za machungu moyoni mwa Nyoike. Lakini kwa Nyoike anajua kwamba wino wa Mwenyezi Mungu hauna kifutio, na ana matumaini kwamba siku ipo, siku ambayo Mwenyezi Mungu atazusha ufanisi kwake. Anachoomba kwa sasa ni wahisani waweze kumsaidia ili kuwalea wanawe watatu wa kiume aliyoachiwa na mwenda zake mkewe. Hivyo ndivyo tunavyokamilisha makala yetu ya Dunia Pili wiki hii. Kutoka kwangu, msimulizi wako Wambugu Yusuf. Hii ni TV 47. Hadi wiki ijayo sana, wakati kama wa leo. Kwa heri.